Big shout out kwa Aziz International Barbershop ambao umehakikisha vijana wetu leo wote wamenyolewa nao, lakini pia big shout out kwa Asoko kwa kuhakikisha makeup za washiriki wote, na vile vile Kim's Hair kwa kuhakikisha nywele zetu zimependeza namna hii. Right? Without wasting your time, ladies and gentlemen, makofi kwa Andew kutoka Mwanza. Have you seen my beautiful baby? Have you seen my tomato, baby? Oh, yeah, baby, softy, the color me, dimpa. Ada, baby, na sugar, sugar. Yo, yo, everybody, the way, put your cane in a bowl. If you're the mama, ka, beda supuna, money, kill a mo. Ada, no, I'll take it, take it, yeah. Ada, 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 yo, yo. Adanwa, yevi adanwa, adada, adani ti olamo, yevi bade de we, puja kene nobo, ifo de mama ka, bena supu na moni kilamo, adanwa, mateke nteke ya, adada, adada, iyo, si, upenda ni vitendo, si maneno maneno, yo nakupa kitengo, kwa kufika malengo, umeziba upendo huu kwa umeno umeno. Iba na wanazengo, weke ni vikao vya sundo. Mana, we mlembo na kutuza. Bana, na shukulu umekucha. Chanda, chema pete na kutuza. Mana, oja ote wa se, na umesha nizima. Yo Yesu ni baba yangu, asiye shindwa kawe. Mwamba imala, asiye shindwa kawe. Nina baba, baba yangu, asiye shindwa kawe. Nina baba, baba yangu, asiye shindwa kawe. Yesu ni baba, Yesu ni baba yangu, asiye shindwa kawe. Mwamba imala, asiye shindwa kawe. Ashawani, ashawani, Suzuki machine. Machine. Oh,
Okay. Andrew amevalishwa na Omi stylist, umependeza sana. Yes, that's it. Umeniambia eke yako mpya nani tena? Mujeda, Mujeda. Mujeda. Yeah. Andrew Mujeda. Andrew Mujeda. Au sio? Master J. Ameua, ameua. Amefanya vizuri sana. Amefanya vizuri sana. Hongera sana brother. Hongera sana. Umeua, umeua. Sawa. Andrew mambo vipi? Poa. Nakufananishaga na yule kitasa ya Simba ile unaijua? Hainaga hata mafuta ile. Yeah. Kazi nzuri sana. Hongera, mimi nakutakia kila laheri. Asante sana. Mimi nilikuwa sina wasiwasi na hiyo. Actually, it was amazing. Lakini he's always been amazing. Reason why amefika finals. So, kama ni Max, tumepewa tuandike 10, yeye ana 20. Mm-hmm. Amefanya vizuri sana. Hongera. Asante sana. Makofi tafadhali tena kwa Andrew. Asante sana. Mujadda.